Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Tusipowahudumia wengine, hatutakuwa na furaha. Kadri unavyozidi kujishughulikia wewe peke yako, ndivyo hali yako itakavyozidi kuwa mbaya. Unaona, nimekuja kuelewa maishani mwangu kwamba ubinafsi ni udhaifu. Lakini upendo na kuwajali wengine ni nafasi ya nguvu kubwa, kiasi ambacho hata hatuwezi kufahamu. Ikiwa unataka shetani aache kukutatiza, anza kuwafikiria wengine na mahitaji yao na kile unachoweza kuwafanyia na jinsi unavyoweza kuwabariki na jinsi unavyoweza kuwainua. Unapoenda kanisani, usiende tu ili upate baraka, nenda ili uwe baraka kwa wengine. Kusudia kuwa baraka. Pengine unasema, Mungu unajua nini, nimesikia neno kwa miaka 10, sasa ni wakati wangu wa kukua. Nitenda huko leo na nataka unionyeshe mtu anayehitaji kubarikiwa. Nionyeshe mjane ambaye anaweza kununulia chakula cha mchana au mama aliye na watoto wanne na anawalea peke yake bila usaidizi wa mume wake. Ningependa kumpatia pesa aende akajinunulie chakula cha mchana. Nionyeshe mtu ninayeweza kumsaidia kwa sababu siwezi kustahimili kuishi bila kusaidia mtu yeyote. Tayari nimeishi miaka mingi ya maisha yangu nikisema mimi. Mungu, siwezi kufanya hivyo tena. Ni sharti nionyeshe mtu mwingine ninayeweza kumfanyia kitu. Nenda huko nje ukiwa tayari kabisa, umeomba na unatafuta wa kubariki. Sio tu kuingia kanisani huku umechelewa kwa dakika 15 na kuwasumbua watu wanaojaribu kumwabudu Mungu unapojaribu kutafuta pa kuketi. Unaondoka wakati watu wanapoitwa kwenye madhabahu wampokee Kristo kwa sababu hujali hata kama utawasumbua watu wanao wanaenda motoni. Unataka tu kuondoka uende gari lako kutoka sehemu ya kuegeza magari na uondoke kanisani. Kwa sababu una mipango mingi ya kibinafsi ya siku hiyo. Sikutaka kuwa mkali hivi, kwa hakika sikutaka kuwa hivi. Jamani, sikilizeni, najihubiria mimi mwenyewe pia. Sikwambii chochote ambacho Mungu hajaniambia mimi mara kwa mara. Amen. Nenda uketi kwenye kiti chako. Jamani, bila shaka natumai ujumbe huu utakuwa mzuri leo. Kwa hakika nahitaji baraka. Basi je, ninachosema ni kweli? Angalau kubalini kwamba sidanganyi, nasema ukweli. Na tunapaswa kufahamisha mambo haya. Tunapaswa kufahamisha mambo haya na tunapaswa kufahamishwa mara kwa mara. Kwa hivyo niko hapa kupiga tarumbeta katika Zayuni. Nikisema iwapo umeokoka na unamtambua Mungu, basi anza kuwa nuru. Kuwa nuru kwa mtu mwingine. Kimsingi ni kwamba si kwa ajili yako wala kwa ajili yangu. Ni kwa ajili ya wengine. Ni kuhusu kuwafikia wengine waliopotea, ambao hawamtambui Kristo au wanamtambua Kristo, wanaenda kanisani lakini hawamjui Mungu kikweli. Hawajui kwamba na faida zozote kwao kando na safari ya kwenda mbinguni mradi wafanikiwe kufika huko wakishafariki. Kumtumikia Mungu ni jambo la ajabu na la kusisimua kabisa. Na katika maisha yangu yote, siamini jinsi mtu anaweza kuwa Mkristo na bado aseme kuwa hahisi kusisimuka. Lakini kwa hakika, naamini unaweza kutohisi kusisimuka, endapo wewe utazidi kupokea, na usiwape wengine. Hatufai kuwa kama vidimbi vilivyokwama pale pale. Vitu vinaingia tu, lakini hakuna vinavyotoka. Kila kitu anachotufanyia Mungu, anatarajia kisambae kupitia kwetu. Kanuni yake ni ukipokee na ukisambaze. Alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo, nitakubariki. Na nitakufanya uwe baraka, uwe chanzo cha mazuri kwa wengine. Wengine, ni kifungu cha Biblia cha kupendeza sana. Hebu tafuta konkordansi na utafute neno wengine, utashangazwa na yale Mungu anayosema kuhusu wengine. Na jambo la kupendeza sana, naweza kukuahidi hivi kwa sababu nimelifanya inavyofaa na nimelifanya visivyo na najua.
tusipowahudumia wengine, hatutakuwa na furaha. Kadri unavyozidi kujishughulikia wewe peke yako, ndivyo hali yako itakavyozidi kuwa mbaya. Lakini kadri unavyozidi kujitolea kwa Mungu na kuwahudumia watu wengine, ndivyo Mungu atakavyozidi kutosheleza mahitaji yako na ndivyo utakavyozidi kuwa na furaha. Na kama nilivyosema hapo awali, sipendekezi eti usijitunze wewe mwenyewe. Nazungumzia kuwa na mtazamo wa na mimi je? Na mimi je? Na mimi je? Sipendi kabisa kuishi hata siku moja tena katika maisha yangu pasipo kumfanyia mtu mwingine angalau kitu kimoja. Sipendi kabisa kuishi kwa namna hiyo. Basi niligundua kuwa ni lazima nikawatafutie watu wenye mahitaji kwa kukusudia. Ikiwa hujii yote aliye katika matatizo, basi nende mtafute mtu aliye na matatizo kwa sababu wako huko nje, niamini wako. Amen. Na naweza kuahidi nyinyi mlio hapo siku wa leo na unaotazama kwenye runinga, nyinyi wenye tabia ya kuwahudumia wengine, kuwasaidia, kuwatia moyo, kuwapongeza, kuwajenga, kuambia thamani yao, kutoa, kuwasaidia kifedha na kwa njia yote ile uwezayo, nyinyi ndio watu wenye furaha zaidi humu ndani na mnaotazama kwenye runinga wakati huu. Timotheo wa kwanza 5:6. Bali yeye, nitaongeza hiyo, bali yeye asiyejizuia nafsi yake, akijirundikia mali na raha, amekufa ingawa yuhai. Woo, Yesu. Haleluya. Yohana 13:34-35. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Amri mpya nawapa. Yesu alisema amri mpya nawapa. Hiyo ni taarifa ya kusisimua. Anasema, hebu nikuache na wazo hili. Wacha niwape amri moja mpya. Ikiwa mnaweza kufanya hivi, mambo mengine yote yatashughulikiwa. Na napenda jambo hili kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kushughulikia kama Mkristo. Nimegundua kuwa ukifanya kitu hiki kimoja, ukitilia manani kitu hiki kimoja ambacho Yesu alisema, kwa hakika mambo mengi yatashughulikiwa. Ni kana kwamba mambo mengine yote yanajumuishwa katika jambo hilo moja. Alisema amri mpya nawapa kwamba mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Hivyo watu wote watatambua. Hivyo wengine watajua. Unajua kanisa kwa kiwango kikubwa halina sifa nzuri sana duniani, na hiyo inahuzunisha sana. Na cha kuhuzunisha hata zaidi ni kwamba kwa sababu hatuna sifa nzuri, mara nyingi Mungu pia hana sifa nzuri. Na nataka kuona Mungu akipata heshima zaidi. Nataka kuona akiheshimiwa zaidi hadharani, na nataka kuona akiogopwa, na nataka kuona watu wakimwogopa Mungu. Nataka watu wamtukuze Mungu. Unafikiria mambo yangekuwa vipi ikiwa kila mtu ulimwenguni anayejiita Mkristo angefanya kitu kimoja kila siku kwa ajili ya mtu mwingine? Ni hilo tu ninalouliza kutoka kwako, kitu kimoja kila siku. Weka tabasamu kwenye uso wa mtu kila siku. Pongeza mtu kila siku. Wacha nipeleke swala hili katika kiwango kipya. Jaribu kutoa kitu kila siku. Jamani, una vitu vingi tu nyumbani kwako. Unaweza kupeana nusu ya vitu hivyo bila kugundua kwamba vipo tena. Yohana wa kwanza 3:18. Wengine. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na ukweli. Sasa, unajua haya ni maandiko muhimu sana kwa sababu, unajua kwa hakika hata kama nahubiri ujumbe wa kukuamsha unaosema leo umepatikana. Jamani, si ngumu sana kuketi hapa na kusikiza nayofunza. Unaweza hata kusema amen. Tunataza kupendeza, jengo lenye faraja, nimevaa mavazi ya kupendeza hapa.
mambo yote yanambatana vizuri. Lakini unajua mahali inapokuwa ngumu, unapoondoka hapa. Hutajua kama unakubaliana na ujumbe huu unapoketi hapo ulipo. Hutajua kama unakubaliana nao hadi wakati wa kwanza utakapokuwa na nafasi ya kumfanyia mtu kitu na iwe mwili wako hautaki kufanya hivyo. Nina baadhi ya hadithi za kusimulia zinazonihusu katika ujumbe wangu wa hapo kesho jioni, na ni kwamba na ni jambo la kipuzi jinsi ninavyoweza kukaa asubuhi yote nikisoma kuhusu upendo na kuyawazia maandiko ya upendo na kumwomba Mungu anitumie siku hiyo. Kisha nafasi ya kwanza inajitokeza ya kuonyesha upendo ikiwa itaharibu mpango wangu. Papo hapo nakuwa na mtazamo mbaya. Na mimi husoma mambo haya kila wakati. Ndiyo maana ninafahamu kwamba kuna mambo ambayo yatakulazimu uyafanye kwa uamuzi, kwa kusudi, kwa sababu unajua yanampendeza Mungu na ni mapenzi yake. Ikiwa utangoja mpaka uhisi kuonyesha upendo, kamwe hutawahi kuonyesha upendo. Sasa nakubali kwamba kuna watu waliozaliwa na uwezo wa kuwa wazuri kwa urahisi. Lakini mimi si mmoja wao. Imenilazimu kujitahidi kwa jambo hili. Mungu akubariki ikiwa wewe ni mmoja wa wale watu wazuri. Pengine jeni zako za kuwa nzuri ni bora kushinda zangu. Lakini nafurahi kusema kwamba kupitia Kristo anaweza kutupa nguvu na kutuwezesha kujidhibiti wenyewe, na tunaweza kufanya mapenzi yake na tuwe watu ambao watamtukuza. Kuwa Mkristo ni kazi ngumu. Lakini sijui chochote kingine kizuri ninachoweza kukifanyia kazi maishani mwangu. Sijui chochote kingine kitakachoweza kuzalisha mavuno ambayo kuwa Wakristo kutazalisha katika maisha yetu. Nimejitolea katika maisha yangu yaliyosalia kujaribu kujifunza kuelewa kupitia hiki kichwa changu kigumu jinsi ya kuwa kama Yesu. Tumeitwa, tunayo hatima. Hatima, je, unataka kujua hatima yako ni ipi? Hatima yetu kulingana na Warumi 8:29 ni kufinyangwa ili tuwe katika mfano wa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo hatima yetu. Hatima yako ni ipi? Oh, nimeitwa kuhubiria ulimwengu. Je, hatima yako ni ipi? Nimeitwa kuwa kiongozi wa nyimbo za ibada. Je, hatima yako ni ipi? Nimeitwa kuendesha biashara. Basi hayo ni mambo ambayo pengine tutafanya maishani, lakini tumeitwa kufinyangwa tufananishwe na Yesu Kristo. Huo ndio mwito wa maisha yetu, kufinyangwa katika mfano wake. Nafikiri nafurahia kazi hii kupita kiasi. Yohana wa kwanza 3:16-17. Usiku wa leo mmekuwa washirika wazuri. Katika hili tumelifahamu, tumetambua polepole na kuelewa pendo. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Unaona, hivi ndivyo tunavyojua upendo. Tunajua upendo kwa msingi wa ukweli kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Alijitoa kama dhabihu. Alifanya kitu ambacho kilikuwa kigumu mno, ilimgharimu kitu. Je, unajua kwa nini watu watembee katika upendo? Kwa sababu ina gharama. Huwezi kutembea katika upendo bure. Itakugharimu muda, juhudi, pesa, mabadiliko katika mipango yako. Itakugharimu kitu. Hebu tuweke maandiko juu tena. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, rasilimali za kudumisha maisha, kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake. Hayo ni maandiko ya kuogofya. Kwamba Mungu hutupatia moyo wa huruma, lakini tunaweza kuhuzuia. Tunaweza kusikiza ujumbe wa upendo. Tunaweza kumsikiza mhubiri akihubiri kwa dhati kuhusu upendo, lakini tunakasirishwa naye akihubiri kwa dakika 5 zaidi ya tunavyotaka kuhusu kutoa. Jamani, msije mkanifanya nije hapo chini wakamate. Ninachosema si ni kweli? Basi huyo jamaa huzungumzia kutoa tu. Nafikiri anazungumzia kutoa kwa muda mrefu sana. Na alipokuwa akizungumzia upendo, ni wewe ndiye uliyekuwa ukisema amen mhubiri, amen ndugu, amen. Unaona, si nadharia tu. Unaona, si mahubiri tu. Si jambo dogo tu la kidini tunalofanya, lakini linapaswa kuwa kitu halisia. Kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, ali nini? Mtoa. Wacha niambie baadhi ya mambo ambayo Biblia inasema kuhusu wengine. Mithali 6:17 inasema, usijione wewe ni bora zaidi na uwadharau wengine. Hii inamaanisha usijione wewe ni bora kuliko watu wengine. Na unajua, naamini
kwamba tunapaswa kuzungumzia hili kwa muda mchache kwa sababu nafikiri wakati mwingine tunakuwa na mitazamo fulani kuhusu watu na hata kama tunafikiri kuwa tuna upendo sana na hata tunaweza kuwa tunampenda huyo mtu bado hatuthamini maoni yao au hatuthamini wanachosema kwa sababu mahali fulani hapa ndani tumechukulia kwamba watu hao ni wajinga au si wepesi wa kuelewa mambo. Nafikiri hiyo hufanyika mara nyingi. Pengine ulimjua mtu kabla mpokee Kristo. Na unazingatia sana jinsi alivyokuwa kabla ya kuokoka. Hivi kwamba hata huoni mabadiliko ndani yake. Na kwa hivyo huenda ni mtu maishani mwako ambaye unapaswa kusikiliza kila neno analolisema. Kwa sababu anaweza kutumiwa na Mungu kukunenea katika maisha yako au pengine anafahamu jambo ambalo wewe hulifahamu ambalo Mungu amemuonyesha. Lakini bado hatuwasikilizi kwa sababu tayari tunashikilia maoni kwamba hatukihitaji chochote wasemacho. Pengine unasema umejuaje hivyo kwa sababu nilijipata nikifanya hivyo mara mbili katika wiki mbili zilizopita. Mungu alinenea kuhusu jambo hilo. Takriban wiki moja na nusu iliyopita nilisema jamani. Ni mtazamo tu. Na Biblia inatuambia tusiwadharau wengine. Wacha niwaambie jambo, Mungu alikubadilisha na anaweza kumbadilisha mtu mwingine yeyote. Na wakati utakapoanza kuwa na fikira za kumdharau mtu na ufikirie hii ni kazi bure, huwezi kama kubadilika. Na mimi sijui, najua yote yawezekana na Mungu, lakini nataka tu kukondoa maishani mwangu. Jamani. Au hata wakati mwingine unajua tunafikiri kuwa iwapo mtu ni wa dini tofauti na yetu. Unajua pengine ni mshirika katika makanisa hayo mengine yasiyo na uhai. Oh ndio, unajua sote tuna mitazamo na misemo yetu. Unajua ufikiria tumerukwa na akili na sisi tunafikiri wao ni wafu. Kwa hivyo unajua lakini hivi majuzi nilijifunza makubwa kutoka kwa mtu ambaye ni mshirika wa mmoja wapo ya makanisa kama hayo. Na singefikiria kwamba mtu huyo alifahamu chochote kwa sababu alishiriki katika kanisa hilo. Tuko pamoja? Unajua hapo ni mahali pa zamani sana pa kidini, hawawafundishi chochote hapo, unajua. Na nikasikia maneno ya hekima yakitoka kinywani mwa mtu huyo, nikajiuliza, mbona sikufahamu hayo? Kwa hivyo, tunahitaji kumthamini kila mtu. Kila mtu ana jambo tunaloweza kujifunza kutoka kwao. Usijione wewe ni bora zaidi na uwadharau wengine. Amen. Maandiko mawili muhimu. Mathayo 7:12, basi yote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Basi yote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Na Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakapowapa vifuani mwenu. Je, mnaelewa kiwango cha nguvu tunachopata mikononi mwetu tunapofanya hivyo? Tunasoma maandiko lakini hatuyaelewi. Huyu anasema nini hapa? Unaweza kupata chochote kinachokubaliwa na Biblia kwa kukitoa kwa watu wengine. Kwa nini tusiwashughulikie wengine vyema zaidi? Kwa nini tusiwakarimu zaidi? Kwa nini hatuonyeshi taadhima zaidi? Kwa nini hatuonyeshi heshima zaidi? Basi laiti mtu angalinishughulikia kwa njia bora zaidi. Jamani, msiniache niwe na raha peke yangu. Je, mnaelewa jinsi jambo hilo lina nguvu? Nilifikiria kuhusu jambo hilo. Nilipokuwa najitayarisha kwa mahubiri haya, nilifikiri hiyo ina nguvu zaidi kuliko jinsi tulivyowahi kufahamu. Mungu anatupa njia ya kupata. Kwa yote aliyosema tunaweza kupata, tunaweza kupata sehemu tunayoitaka kwa kutoa kwa watu wengine. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Mistari inayofuata inasema,
ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, japo ni wachache waingiao kwenye mlango huo, na muepuke mlango ulio pana. Na naamini kwamba lazima uweke mistari hiyo mitatu pamoja. Nafikiri anasema ikiwa unaweza kuwatendea wengine jinsi unavyopenda kutendewa wewe, hivyo ndivyo unavyoingia kwenye mlango mwembamba. Hivyo ndivyo unavyosalia katika mlango huo kwa kuamka kila asubuhi na kusema, nitakwenda na Mungu kupitia usaidizi wako, kwa rehema na neema zako, najua siwezi peke yangu. Lakini nitakwenda kazini leo, tena nitawatendea wengine jinsi ningependa kutendewa mimi. Hata wale ambao siwapendi. Hata wale ambao unamtazamo hasi kuwahusu. Kwa sababu mnajua nini, yoyote tunayemhukumu, huenda tunafanya mambo ya kiupuzi kuliko mtu huyo, na bado hatujatambua hivyo. Msijali, nitamaliza dakika chache zijazo. Mathayo 24:45, nataka kuonyesha kitu. Nafurahi kwamba tuna mikutano miwili zaidi. Mathayo 24:45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake? Sasa nataka msikilize hii. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Kwa hivyo huo ndio ujumbe wa mtumishi mwema. Mungu anasema umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Lakini kwa nini yeye hutuweka juu ya mengi? Kwa sababu anatafuta watu wanaweza kuwa na imani kwao, na aseme nitakupa nyingi kwa sababu najua utawashughulikia wenye mahitaji, na kwa wakati unaofaa utachukua hizi nilizokukabidhi na utazitumia kuwasaidia wengine. Sasa Joyce, je, hii inamaanisha kwa lazima nitoe kila kitu nilicho nacho? Huwezi kamwe kutoa zaidi ya Mungu, sijali utajaribu kiasi gani. Nakupa changamoto, jaribu tu kutoa zaidi ya Mungu. Hii inaweza kuwa vizuri sana. Vumilia makosa ya wanyonge. Vumilia unyonge wa wengine, kwa sababu upendo hauchoki. Usitie majeraha kwenye dhamiri ya wengine kwa kutumia uhuru wako unapojua kuwa itakuwa kero kwao. Kuna mfano unaotumia katika Biblia wa kula nyama iliyotolewa kwa miungu ya sanamu. Hatuna mfano huo leo. Lakini kuna mifano mingi mingine. Tunasema namshukuru Mungu niko huru. Nitakwenda kufanya hivyo kwa sababu nahisi nataka kufanya hivyo. Basi, huo si mtazamo mzuri. Kwa sababu uhuru wa kweli hautumiwi kwa njia hiyo. Pengine ni bora zaidi kuzingatia mtu uliye naye kabla hujatumiwa kwa njia hiyo. Ninapenda anachokisema Paulo. Alisema nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi na Myunani kwa Wayunani. Naweza kujibadilisha nikafanya chochote kinachohitajika kumleta mtu kwa Yesu. Unajua unapoenda kazini, ikiwa wewe ni mojawapo wa Kristo pale na wengine wote hawapendezwi na Mungu, usikae tu na kuzungumza lugha ya Kikristo kila wakati. Zungumza nao kuhusu mambo yanayowapendeza, kitu anachokielewa, hata kama ni kitu ambacho kwa kawaida hungejali sana kukihusu. Unajua naweza kuzungumzia Mungu na mambo yake mchana kutwa. Lakini nilijifunza kwamba siwezi, kwa sababu hiyo ingekuwa zaidi ya uwezo wa wengine waliotaka nikutane nao mahali walipo, ili wahusiane nami na wafikirie kwamba mimi ni mtu wa kawaida anayependa mambo ya kawaida, na kisha wafungue roho zao. Nakumbuka nilipoenda kazi ya huduma na mtu fulani, zilikuwa zimepita wiki mbili, akasema, Joyce, unafahamu kwamba ziara nzima wiki zote mbili zilizopita sijakusikia ukizungumzia chochote isipokuwa Mungu? Ndio nilifikiri hilo lilikuwa jambo zuri ajabu. Ndio, mimi ni mtu wa kiroho. Mambo ni kama hayo. Lakini hatimaye nikagundua kwamba ilikuwa kwamba tunaweza kuwa wa kiroho sana kisha tukakosa mtu wa kuhusiana nasi. Kwa hivyo lazima ujue kuzingatia wakati unaofaa. Fanya mambo mazuri kwa wengine kila wakati. Chagua kilicho bora ili usiwafanye wengine kuingia katika dhambi. Nina kurasa nyingi sana zinazozungumzia swala hili. Tenda matendo mema kwa njia kubwa, toa kwa wengine na uwe mwenye moyo wa ukarimu kwa wengine. Jitahidi kuelewana na wengine. Puuza makosa
ya wengine. Kuwa na ukarimu kwa wengine. Usiingilie masuala ya wengine. Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza kufurahia maisha ya kila siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.